الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أسبحنا وأسبح الملك لله رب العالمين. وكوا leo ni siku ya likizo, mapumziko kidogo. Kwa hivyo tuwe na subra kwa ajili ya kusikiza mawili matatu yanayohusiana na dini yetu. Leo biidhnillahi alkarim nitajaribu kuzungumzia ma yanbaghi mura'atuha liman tajawaza sinna 40, mambo yanatakiwa kuzingatiwa kwa mwanadamu aliyefikisha umri wa miaka 40 na kuendelea. Kuna mambo muhimu kwa yule aliyefikisha miaka 40 na kuendelea, anatakiwa azingatie mambo haya. Wajua, unapofikisha miaka 40, basi hauna sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakayojitetea kwayo. Allah anapokupa miaka 40, hiyo ni fursa moja kubwa. Kuna wale wanaopewa miaka 10, miaka 20, 30, lakini anayepewa miaka 40 na kuendelea, basi ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza katika hadithi, yule atakayefikisha 40 basi hana sababu ya kulalamika siku ya kiyama kwamba sikupata muda, sikuwa na nafasi, sikuishi, niliishi miaka michache. Kila aliyefikisha miaka 40 na kuendelea, yeye amepata muda wa kutosha. Alafu ikaelezwa kwamba mwanadamu anapofikisha miaka 40, kipindi hichi ndicho kipindi ambacho mwanadamu yule amekamilika kamili kabisa. Zamani watafiti wa kisayansi walisema ubongo wa mwanadamu una 6 harakati ya ukuaji wake. Mwanadamu anapofikisha miaka 20, ubongo haukui tena. Lakini baadaye tena ikaja ikajulikana ya kwamba kumbe ubongo unasitisha ukuaji wake mtu anapofikisha miaka 40, haswa sehemu za utosini. Kwa hivyo bimaana mwanadamu anafikisha miaka 40 huwa hakui, hakuna kitu kinachokuwa tena, bimaana amekamilika kamili. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika Qur'an, aya inayoashiria mwanadamu akiwa na miaka 40 huwa amekamilika, ameiva. Hatta idha balagha ashudda wa balagha 40 sana, mwanadamu anapofikia utu uzima. Ashudda bimaana amekamilika utu uzima. Wa balagha 40 sana, ikawa amekamilisha miaka 40.
Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mitume waliokuwa wakichaguliwa hasa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa alipofikisha miaka 40. Hii miaka 40 ina michakato yake, kwa sababu hapo ni kama inavyoelezwa ni mwanadamu anakuwa hana, ametoka katika utoto, ujana, ubarubaru, hayuko katika uzee sana, ndio miaka au umri wa mwanadamu anakuwa ameiva kiakili. Mwanadamu anapofikisha miaka 40, mara nyingi yaqillu tazayyun, kule kujipamba kwake kwingi kunaisha. Ikiwa alikuwa akipenda kujipamba sana, huwa kunaisha, au sio kunaisha, kunapunguka. Nadhani mtu anapokuwa kijana au ni msichana huwa anajipamba sana. Kwa nini anapofikisha miaka 40 harakati hiyo ya kujipamba huwa inapungua? Ikiwa ni mwanamke amefikisha miaka 40, haya, anakuwa chakara hivyo, kule kujipamba kwake kwingi kunapungua. Na pia la yuhibbu dhawdha, mwanadamu yule huwa hapendi kelele kelele. Kwa hiyo utawapata wengi waliofikisha miaka 40 na kuendelea, wakiona watoto wapiga tukeni hapa kelele, sitaki kelele. La yuhibbuna dhawdha, hawapendi kelele. Wa qillatul kalam, na pia wanakuwa ni wachache wa kuzungumza. Wal istibdad, na pia wanakuwa ni watu wenye kushikilia yao tu. Anaposema jambo nilitekelezwe, yani anashikilia ile rai yake, si sana kukubaliana na rai za wengine, ni nadra, sio wote, lakini aghlabu wanakuwa ahlul istibdadi, ni watu wanaoshikilia rai na wana ubinafsi. Sasa kuna mambo muhimu kwa kila mwanadamu aliyefanikiwa, aliyejaliwa kufikisha miaka 40 na kuendelea, atakiwa azingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza inaelezwa, ihris ala adami tawdhi'i umruka albaqiya. Emu kuwa makini, usipoteze tena umri wako uliobakia juu ya vitu ambavyo havina manufaa yako kiakhira. Wewe umekaribia kuondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, a'maru ummati, umri watakaopewa umma wangu, ma baina 60 wa 70, wa qalilu man yujawizu dhalika. Umri watakaopewa umma wangu kuishi hapa duniani ni baina ya miaka 60 na 70, na ni wachache mno wanaovuka hapo. Kwa bimaana wewe umemaliza miaka 40, tuchukulie wewe sasa umebakisha miaka 10, miaka 20 au 30. Kwa hiyo umebakisha miaka 30 uondoke duniani. Sasa kuwa makini, hii miaka 30 iliyobakia hii au ni 20 iliyobakia, hebu kuwa nayo makini, ndio umri wako uliobakia huo. Kadiri vile usiku unakuja, mchana unaondoka,
mchana unakuja, usiku una unaondoka, ndivyo umri wako unaisha. Umri wako unamalizwa na usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Na ndivyo unavyoliendea kaburi lako. Ndizo hatua za kuliendea kaburi lako. Huko kudondoka usiku, mchana, usiku, mchana, usiku, mchana, weona tu yapita pita. Lakini ndivyo umri wako unakatika. Sasa ihris ala adami tad'i umruka albaqi'a. Hebu kuwa makini. Usipoteze poteze tena na kuchezea chezea umri wako uliobakia. Hapa kila mmoja amepewa umri wake, yategemea ataufanyiani. Sasa kwa bahati mbaya, baadhi ya wazee waliofikisha miaka 40 na kuendelea, baadhi yao wanapoteza umri wao uliobakia. Yaani anajikuta sasa hana kazi yoyote, kwa hivyo wanatafuta sehemu ya kijiweni. Kazi ni kucheza draft kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mzee aelekea kaburini huyo, eti amejiandalia akhera tayari, na huko anakaa masaa yote kwenye draft. Kwa hiyo ataamka asubuhi, anywe chai yake, aelekee sehemu ya magazeti hapo, angalie angalie magazeti, siasa nyingi. Baadaye akishatoka hapo, anaenda kijiwe chengine, anakaa anapiga draft. Ndio umri waenda hivi. Sasa kuwa makini. Hujakatazwa kusoma magazeti, ukatazi kucheza draft, lakini usichezee fursa hii. Miaka imebakia ni michache hii. Ndio wakati wa kujipinda. Labda zamani ulikuwa umeshughulika na kazi nyingi. Sasa umestaafu. Ndio wakati sasa wa kupatiliza yale ambayo ulikuwa huyafanyi kipindi kile ulipokuwa na kazi. Kwa hiyo kuwa makini. Chunga umri wako uliobakia kwa mambo yenye manufaa ya akhira yako. Thaniyan, la pili, ataqarrubu ila Allah bil fara'id wa nawafil. Sasa jipinde, jielekeze kwa Mungu, jielekeze kwa Mungu, kwa kuwa wewe sasa hivi unaelekea kwa Mungu. Jielekeze kwa Mungu na kujikurubisha kwake. Jikurubishe kwa Mungu bil fara'id, kwa kutekeleza mambo uliolazimishwa na Mungu. Fara'id kama vile swala na ibada nyinginezo, wa nawafili na swala za sunna. Huu ndio wakati wa wewe kutekeleza ibada kwa makini, na pia kutekeleza zile sunna. Kumaliza kuswali swali sunna, zile saumu za sunna pia zisikupite pite kila mara. Alhamisi na Jumatatu jitahidi ufunge, kwa sababu haya ndiyo maandalizi. Karibuni wewe unaenda kukutana na Mungu. Sasa ukakutane naye ikiwa una maandalizi mazuri. Nadhani watu hufanya bidii zile siku za mwisho mwisho, wanapojua kuna mgeni yuaja. Bado siku ya kwanza, siku ya pili, ile siku ya mwisho watu wanajitahidi pakubwa, kwa sababu ya ile maandalizi, kwa sababu ya ujio wa ile. Sasa wewe pia jifanyie maandalizi. Karibuni wewe utaondoka, jikurubishe kwa Mungu kwa kutekeleza mambo ya ulazima uliowekewa, kama vile kuswali, kufunga mambo ya faradhi, wanawafili na kuswali sana swala za sunna. Hii ni kama kupatiliza, yani kufuatilia haraka kwa yale yaliyokupita katika ujana. Ulikuwa una shughuli nyingi, huu ndio muda wa wewe kujikurubisha kwa Mungu. Lakini
la masikitiko wazee wetu. Utapata mtu yuko mbali na Allah, hayumo katika ibada kabisa, na anaelekea kaburini kutokana kwamba amekamilisha miaka 40, lakini anapoteza muda ule, hajikurubishi kwa Mungu. Ndio maana ilisemwa mzee anayetekeleza madhambi na kijana anayetekeleza madhambi, basi mzee anaandikiwa zaidi kuliko kijana. Imekuja katika hadithi ya kwamba kuna watu sampuli tatu Allah hatosema nao siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu hatozungumza nao wala hatoangalia kwa jicho la rahma, na atakuwa na hasira juu yao, na wataingia katika moto wa jahannam. Mmoja kati ya hao watatu mtume akamtaja mzee, ash-sheikhu zani, mzee mzinifu. Hapa kutajwa kijana, mzee mzinifu, yani amezeeka lakini bado anaendelea na uzinzi. Wajua ujana tunaweza tukasema damu bado yachemka, ana vishawishi vingi, lakini huyu kazeeka, ni kitu gani kinachomsukuma kufanya hivyo? Ndio maana Allah hatosema naye. Mtu anakaribia kuelekea kwa Mungu, leo bado yuko katika usinzi. Sasa ni wakati wake wa kujikurubisha kwa Mungu kwa kufanya faraid, mambo ya ulazima, na pia yale mambo ya sunna. Jambo la tatu, atahakuku bihusnil a'mal. Hebu jihakikishie, je, hizi ibada ninazozifanya nazifanya vizuri? Kwa sababu naamini wapo baadhi ya wazee maskini wanaswali miaka mingi waswali, lakini kumbe swala zao hazuswali vizuri. Kisha baadaye siku ya kiyama aenda motoni, anaambiwa wewe hukuswali. Ah, mimi nilikuwa nahudhuria, hukuswali. Huu ni wakati wewe kuhakikisha, je, ibada hii naifanya vizuri? Tunaona tu kuna watu wamezaliwa katika Uislamu, wamezaliwa katika Uislamu, lakini hawajui hata kuswali. Na maskini anaswali, lakini ukiangalia vile hajui kuswali, na ndio swala yake hivyo hivyo, na amezeeka anaelekea kaburini hivyo hivyo, hatafuti japo kuulizia, je, hivi ninavyofanya ni sawa? Au akae katika darsa asikize yanayozungumzwa kuhusu makosa ya swala. Sababu unaweza kuwa unafanya jambo miaka mingi, baadaye siku moja ukasema wacha nikae nisikize darsa, mara ukagundua kumbe lile jambo ulilofanya miaka yote ilikuwa ni makosa. Kwa hivyo hebu hakikisha ibada hizi ninazozifanya sasa, nisije nikaangulia patupu, mimi ninazifanya vile ninavyotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Je, nisikwambieni watu watakaopata hasara katika vitendo vyao? Ametekeleza vitendo lakini anapata hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni yule ambaye alipoteza muda wake mwingi hapa duniani. Wahum yahsabuna, na huku wakidhani, yuhsinuna sun'a, wanatekeleza vizuri, wadhani kwamba ndivyo hivi inavyotekelezwa, kumbe hawatekelezi vile inavyotakiwa. Mmoja kati ya masahaba
kwa sema kuna mtu anaweza akaswali miaka 40 akaenda kwa Mungu akahesabiwa hana chochote hakuswali. Tuliwahi kutoa mfano ule wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuja bwana anaswali, Mtume anaangalia ile swala, anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali bado hujaswali hapo, rudi. Yule bwana anarudi kuswali, anamaliza anakuja Mtume, rudi tena bado hujaswali. Mpaka mara ya tatu amwambia ya Rasulullah la uhsin ghaira hadha, siwezi zaidi ya hapa, hivi ndivyo ninavyoswali, hebu nifundishe kwani ya swali vipi. Kwa Mtume akaanza kumwambia swali, simama wima, kuwa makini, usitingike tingike. Akamfundisha swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ibn Mas'ud Hudhaifa radhiyallahu anhu siku moja alimuona bwana mmoja na swali, akawaambia wenzake, lau mata hadha, huyu endapo atakufa, huyu naemuona na swali, endapo atakufa, mata ala ghairi milla, atakufa nje ya Uislamu. Ikiwa ndio swala yake hiyo, basi atakufa ilhali yuko nje ya mila ya Kiislamu. Kutokamana na sasa ni wakati mzee yule aliyefikisha miaka 40 na kuendelea ajiakije, ni sawa hivi? Nadhani hata kama ni mwanafunzi anapokuwa amemaliza kuandika mtihani wake anaanza kuhakikisha, je, ni sawa nimeandika sawa? Anahakikisha kule mwisho mwisho, asije akajikuta amekosea. Kwa hivyo ni wakati wa kuhakikisha na kutekeleza katika hali ya ubora katika hizi ibada tunazozifanya. Alafu lengine, kila aliyefikisha miaka 40 na kuendelea anatakiwa ayukthira tasbihi wa tahmidi wal istighfari. Haya mambo matatu tutayatolea dalili. Anatakiwa azidishe tasbihi na tahmidi na istighfari, yani kila mara alete tasbihi, subhanallah subhanallah subhanallah, kumsabihi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutamka subhanallah subhanallah subhanallah. Wa tahmidi, la kuleta alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, azidishe kusema hivyo. Wal istighfari, na alete astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Ukakutane na Mwenyezi Mungu ikiwa ulimi wako ni mwepesi kwa kutamka maneno haya. Wallahi tunayaona ni maneno mepesi ala lisani, katika ulimi, subhanallah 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 alhamdulillah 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 astaghfirullah astaghfirullah, lakini thawabu unazoandikiwa, tamla'u ma baina samai wal ardh, malipo yake, thawabu ya maneno hayo yanajaza upeo wa mbingu na ardhi. Thawabu zake siku ya kiyama, atakuja letwa mtu atashangaa kuona mema yake ni mengi, atauliza yalitoka wapi haya, mbona naona niliandikiwa thawabu nyingi zaidi? Ataambiwa hii ni kule kusema kwako subhanallah alhamdulillah astaghfirullah, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Maneno mawili ni mepesi kutaja katika ulimi, yanapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini yatakuwa mazito katika mizani, yakiwemo subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim. Sasa ni maneno ambayo
ni madogo tu. Umesimama pale feri, unasubiri feri. Mambo ya kutoa simu, yani wapoteza muda. Kwa hiyo utaona mtu asubiri feri, angalia, angalia. Leta hizi, subiri feri na huku unaleta tasbihi. Hakuna kupoteza wakati fursa kama hii. Kila unapopata faragha, una Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume, kipindi hichi mtume ana miaka zaidi ya 40, anaambiwa fa idha faraghta fansab. Fa idha faraghta, unapopata faragha, nafasi, fansab, jipinde katika ibada. Ni kweli ulikuwa na mambo ya shughuli nyingi, lakini unapopata faragha, leo siendi kazini, kwa hiyo nimepata faragha, fansab, jipinde sasa katika ibada. Sio uko kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi tu, hauna nafasi. Haya, leo umepata nafasi, unazitumia ni kulala tu, masimu, ma TV, magazeti, sijui nini, yani unapatiliza yale yaliyokupita katika vitu vya kidunia. Fa idha faraghta, unapopata faragha, mwanya, nafasi, fansab, jipinde katika yale mambo yaliyokupita, patiliza kwa haraka. Inna laka fi nahari sabahan tawila, hakika wakati wa mchana na pilka pilka nyingi, uwe na huku, uwe na kibaruani, uwe pilka nyingi. Sasa inna nashi'ata al-layl, lakini sasa tafuta wakati wa usiku. Mchana kweli ulikuwa busy, sabahan tawila umekuwa busy, lakini sasa inapofika usiku, angalau basi amka usiku, jikurubishe kwa Mungu, fanya ibada, leta tasbihi hizo, kwa sababu mchana una shughuli nyingi. Ndio maana Allah akamwambia mtume, inna laka fi nahari sabahan tawila, wewe mchana una shughuli nyingi, lakini inna nash qum al-layla illa qalila, basi simama usiku. Ndio maana utampata mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa zile swala za tahajjud hazimpiti, na kwake ilikuwa kama faradhi hivi, akisimama mpaka miguu inavimba. Lakini mzee afikisha miaka 40, azeka amki hata usiku, usiku huo apita, umri waisha huo. Kwa hivyo tujikurubishe kwa kuleta tasbihi, tahmidi na istighfari. Mimi sina muda wa kueleza fadhila ya maneno haya matatu, yani tuyashikilie hivyo hivyo, kwa sababu yana faida kubwa. Na lau kama nitaanza kueleza fadhila ya tasbihi, tasbihi tu peke yake kabla ya tahmidi alafu tuje istighfari, itatuchukua muda. Lakini tosheke kwamba tu mzee, wazee wanatakiwa walete hizi. Tumeyapata wapi haya? Angalia katika Qur'ani, kuna suratu Nasr, kuna sura inaitwa suratu Nasr au suratu Idha Jaa, au wengine wanaita suratu Taudia, sura ya kuaga, ndio sura ya mwisho kuteremshwa katika Qur'ani. Sura ya mwisho kuteremshwa katika Qur'ani ni suratu Idha Jaa Nasrullahi Walfatu. Yani ilipoteremka sura hii, hakuna sura nyingine iliyoteremka kiujumla. Sisemi aya ya mwisho, ipo aya ya mwisho, lakini sura ya mwisho ni suratu An-Nasr. Na pia ndio maana inaitwa suratu Taudi', sura ya kuaga. Yani ilipoteremshwa sura hii, baadhi ya masahaba walijua kwamba karibuni mtume atakufa, na kweli haikupita zaidi ya miezi mitatu kama vile inavyoelezwa, mtume akaaga dunia. Hii sura ni kama sura ya wasia, Allah anampatia wasia mtume sallallahu alaihi wasallam, yani karibuni hivi utakuja kwangu, sasa jiandae na mambo haya matatu. Akaambiwa idha jaa nasrullahi, e Muhammad,
Muhammad, yani sura hii inamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha jaa nasrullahi, eh Muhammad, nusra ya Mwenyezi Mungu itakapokuja. Wal fathu, na kufunguliwa kwa Maka, yani itakapofika wakati mji wa Maka umo mikononi mwako, unaumiliki. Kwa hiyo utakapoona mambo matatu, nusura ya Mungu imekuja, umepata ushindi, alafu mji wa Maka umeuteka, waraaita nasa, kisha ukawaona watu, yadukhuluna fi dini Allahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mungu makundi kwa makundi. Utakapoona mambo hayo matatu, jua umekamilisha majukumu yako ya kiunabii na utume. Sasa fanya hivi, fasabbih, fasabbih. Mtume ilikuwa bado miezi kama mitatu afe, anaambiwa utakapoona nusra imeisha, imekuja, sasa watu wanaingia katika dini, mji wa Maka uko chini ya mikono yako, sasa achana na mambo mengine, fasabbih, leta tasbih. Sura hii inaitwa suratu tawdi', sura ya kuaga. Mtume Allah anampatia wasia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kwamba yeye hana dhambi zozote, yani yuko sawa kukutana na Mola, lakini anaambiwa tekeleza haya mambo matatu. Fasabbih, sema subhanallah, subhan, kithirisha kusema hivyo, bihamdi rabbik, na pia kwa kuleta himdi, alhamdulillah, alhamdulillah, kwa kumhimidi Mola wako. Wastaghfiru, na pia ulete istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Wastaghfiruhu, na umtake maghfira, umtake msamaha, innahu kana tawaba, hakika yeye ni mwingi wa kukubali toba. Kwa ni mambo matatu aliyohusiwa Mtume kabla ya kufa kwake. Akaambiwa utakapoona, yani bimaana umemaliza, tuseme kama wewe umestaafu. Kwa hiyo Mtume anastaafu katika unabii hapo. Anaambiwa ukishamaliza, ukaona sasa watu wanaingia tu katika dini, watu waingia katika dini makundi kwa makundi, sasa leta haya mambo matatu. Kwa hiyo tunamwambia pia kwa kila mzee alipo aliye kamilisha miaka 40 na kuendelea, ajaribu kuleta haya maneno, dubra kulli swala, kila baada ya swala, wa inda alfarah, alipopata faraha, asiye amekaa tu kwenye benchi anasubiri dokta, muda waenda, masaa yaenda, masaa yaenda, watu wengi, foleni ndefu, leta istighfari. Uko benki pale, kuna foleni, unkaa tu, mara watoa simu, mara wapiga, mara sijui angalia mesi, mara hivi. Usipoteze muda, leta hizi, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Wajijengea mambo yako ya akhira, wajiandalia, wajijazia mema yako katika kapu la mema yako. Alafu lengine, al-isti'ad billahi min sayyil asqabi wa maita tasu, taka kinga, muombe Allah akukinge na min sayyil asqami, na maradhi mabaya, wa maita tasu, na kifo kibaya, muombe Allah akukinge na maradhi mabaya yenye kuwagharimu familia kwa ajili yako. Wa maita tasu, muombe Allah akukinge na kifo kibaya, yani kifo kibaya. Wacha nibainisha hapa, kifo kibaya ni kipi? Sio kibaya, yani hakitakiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba akisema, Allahumma jannibni maita tasu, ya Allah niepushe na kifo kibaya. Yani kifo kibaya ni kila kifo muhusika aliumia sana,
kabla ya kufa kwake. Mtume ikawa anataja gharqan, mtu kufa kwa kuzama kwa ndani ya bahari, harqan, kufa kwa kuteketea, hadman, kufa kwa kugongwa, na kufa kwa maradhi ambapo mtu ametambika, ameugua mpaka yani ufikia wakati madaktari wakamhurumia yule mgonjwa, akatambika mpaka ndio akafa. Sasa ni vipo, sio vibaya, yani havi vya madhambi, yani vyaumiza. Kila kifo kiaumiza, lakini hivi ni vikali sana. Sasa yatakiwa mtu, kwa kuwa ni wakati wowote anaweza akafa, amuombe Allah amuepushe na maradhi mabaya, sayyi al-asqam. Mtume katika dua zake yasema, Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal-judhami wa min sayyi al-asqam. Mwenyezi Mungu nikinge mimi na maradhi ya ukoma na maradhi ya malanga, na pia wa min sayyi al-asqam, na maradhi yoyote mabaya yanayogharimu. Kwa sababu wasema mara nyingi mtu anapokuwa anazeeka huwa kinga yake ya mwili inakuwa hafifu. Kwa hivyo anatarajiwa wakati wote anaweza akanyemelewa na maradhi yakiwemo pressure na maradhi mengineyo ya kansa, vitu kama hivyo. Sasa muombe Mwenyezi Mungu maadamu ubuheri wa afya, muombe Allah akuepushe na maradhi mabaya na pia na kifo kibaya. Wasema kitu kinachozuia mtu na kifo kibaya ni sadaka. As-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabbu wa taqi maitata su. Sadaka inazuia hasira ya Mungu na inamkinga mtu na kifo kibaya. Lakini kwa utaratibu tulioeleza wa sadaka, unaweza ukatoa sadaka lakini ukafa kifo kibaya. Na je, mtu aliyeandikiwa yeye lazima atakufa harqan, Allah tukinge, atakufa kwa kuteketea kwa moto. Je, akiomba Allahumma inni a'udhu bika min maitati su, Mwenyezi Mungu nikinge na kifo kibaya, je dua itafuta ile kadari? Je, dua uondoa kadari? Wasema lau kama kadari ingelikuwa inafutwa, basi dua ingelikuwa ya mwanzo kufuta kadari. Sasa ima inaweza ikabadilishwa ikafanywa takhfif, sio kufutwa kabisa, yani takhfif. Kama ilikuwa imepangwa mtu atagongwa na gari, basi agongwa la baskeli, yani takhfif, inapunguzwa makali. Hivi ndivyo ilivyoelezwa na baadhi ya wanazuoni, na wengine wasema dua inabadilisha kadari, ikiwa ile dua pia ni kadari, kwa sababu Allah asema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Allah anafuta analolitaka na analiacha analolitaka. Kwa inaweza kuwa aliandika kadari akaifuta akitaka, kutokamana labda na ile dua ilikuwa imeandikwa kadari ya kwamba wewe utapatwa na hili, lakini ukiomba dua basi litafutika. Kwa hiyo ile dua pia inakuja kikadari, wallahu aalam. Kwa hivyo ni miongoni mwa mambo anayotakiwa kufanya yule aliyekamilisha miaka 40. Na pia kathratu dua bihusnil khatim, kumuomba Allah akupe mwisho mwema. Hivi ndivyo watu wema zamani walikuwa, tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin, ya Allah nifishe nikiwa muislamu na uniungamanishe pamoja na watu wema huko nendako. Kwa hiyo pia muombe Allah kila mara, kila ukimaliza kuswali usisahau kuingiza katika dua zako, Allahumma inni as'aluka husnal khatim,
Na si lazima ubambaje bambaje Kiarabu. Ndio aliandikia dua kwa kana kwamba Allah asikii kwa isipokuwa kwa Kiarabu. Omba dua. Allah anasikia lugha zote. Sio akiomba kwa Kiarabu basi ndio yakubaliwa. Ukiomba Kiswahili yakubaliwa la. Usibabaike. Ee Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema. Na mwingine Mwarabu asema Allahumma inni as'aluka husnal khatam. Ya Allah nakuomba mwisho mwema. Nifishe nikiwa Muislamu na katika msimamo kamili wa dini. Na pia kathratu dua kuleta dua hii iliyotajwa katika Qur'ani. Allah ameeleza watu wa miaka 40 wanatakiwa wasome dua hii. Hatta idha balagha ashudda, mpaka atakapokamilisha utu uzima. Wa balagha 40 sana, akafikisha miaka 40, qala rabbi, aanze kusema ewe mola wangu, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni kuntu minal muslimin. Angalia ni dua hii ya kwamba anapofikisha miaka 40, ni surati Al-Ahqaf, anapofikisha miaka 40 aseme rabbi auzi'ni, e mola wangu mlezi niwezeshe mimi, nipe uwezo, al-ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kukushukuru kwa neema ambazo umenipa mimi ya kufikisha miaka 40, ni neema kubwa. Wa ala walidayya, na pia niweze kuwashukuru wazazi wangu. Wa an a'mala salihan tarda, na pia niwezeshe ya Allah niweze kutekeleza mema unayoyaridhia wewe. Wa aslih li fi dhurriyyati, na pia ewe Allah ninakuomba nisuluhishie kizazi changu, na kuachia wewe unisuluhishie kizazi changu. Inni tubtu ilaika, mimi narejea kwako kwa kutubu. Kwa hiyo ni dua ambayo imetajwa katika sura hiyo ya kwamba anapofikisha miaka 40 aseme qala rabbi auzi'ni, ewe Mwenyezi Mungu niwezeshe. Dua hii imekusanya mambo mengi sana. Kwa hiyo maana anatakiwa arejeshe shukrani ya kwamba Allah amempa miaka 40, wengine hawakufikisha huko wakafa. Tayib. Lengine muraati sihatika, kuwa mwangalifu wa afya yako. Tumeeleza ya kwamba mtu anafikisha miaka 40 na kuendelea, mwili unapunguza kinga yake. Kwa hivyo huyu mzee anatakiwa awe makini na kuchunga afya yake. Lakini wapi, leo bado wazee wanavuta masigara yao. Wapo wazee wana miaka 40 bado wanakula migokaa yao. Sijui ndio wanatengeza afya au wanazidi kuharibu afya. Yaani umefikisha miaka 40 wewe bado masigara, mpaka waleo hujajua ya kwamba sigara inadhuru afya yako. Tuliwaeleza hapo, mtu atakayetumia kitu kilichoelezwa ya kwamba kina madhara, ya kwamba ukitumia kitu fulani kina madhara, kisha baadaye yale madhara yakakupata, ikabidi upeleke hospitalini, madaktari wakakwambia matokeo ya maradhi yako ni kutokamana na vitu ulivyokuwa watumia. Ah, nimesikia, sasa nifanyeje? Itatakiwa uache. Lakini ikawa bado yuko huko, akaugua mpaka akafa. Mtu huyu anahesabika ni mtu aliyejiua. Katala nafsa, mtu aliyejiua. Unajua kuna kujiua kujitia kitanzi, ukajinyonga, ukafa, ukakunywa sumu na ukatumia vitu vinavyoua polepole. Sasa huyu ametumia sumu ya kuua polepole, baadaye akafa. Huyu anaenda motoni bila ikhtilafu. Aya Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, wa man yaf'al dhalika
yule atakayefanya hivyo, yani atakayejiua ima kwa haraka au polepole hivyo, fasawfa nuslihi nahra, katika surati Nisa, huyo ataingia motoni. Wapo watu sahihi mahospitalini wanajutia, wameambiwa wewe ulikuwa tumia hii na hii na ulikatazwa, hata kama ni kitu cha halali. Kwa hiyo kuna vitu vingine vya halali, lakini umeambiwa ukila utadhurika, wewe ukala hivyo hivyo, wewe una alsa usile hii na hii na utakatazwa vipi? Wewe ukatumia, bali utatumia baadaye, ukatumia ukafa, ukaambiwa wewe ulikatazwa na hii lakini ukala, bimaana umeamua kujiua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kana fi man kana qablakum rajulun bihi juriha, zamani palikuwepo na bwana mmoja kabla yetu alipatwa na jeraha la mguu la mkono, ikawa na hilo donda haliponi. Mbona haliponi hili? Natumia dawa haliponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa akhadha sikina, akachukua bisu, fa hazza bihi yada, akaukatilia mbali mkono wake, akaukata ule mkono ambao ulikuwa na donda, fa maraqa damu, damu ikamwagika nyingi, hatta mata, mpaka akafa. Faqala Allah akasema, istaajalani abdi, mja wangu amefanya haraka kuja huku, faaujabtu lahu nahran, nimemwajibishia ni lazima aende motoni, amejitanguliza huku kwangu mapema. Hadithi hiyo sahihi kabisa, swala la mtu kuhatarisha maisha. Sasa huyu alikata akiona hili donda nilitohe, wakati hana mbinu za kuzuia ile damu. Saudia kule ukikatwa mkono kwa sababu umeiba, ule mkono unaingizwa ndani ya mafuta ya uto yaliyochemka, kwa hivyo inazuia ile damu. Lakini sasa huyu amejikata akaacha damu yatoka, kwa hivyo amekimbia madhara hafifu kwa kuleta madhara makubwa. Sasa ndio hao wapo wazee maskini waendelea kuvuta sigara. Jamanini wazee waliofikisha umri zaidi ya miaka 40, acheni kuvuta sigara. Wengine udai, mbona mwenzenu unavuta miaka yote siugui, sina dhara lolote? Hii mili inatofautiana, mili inatofautiana, na kila mmoja Allah amemwandikia kadari yake. Sasa kuna huyu naye anaweza akaanza kuvuta bara akadhurika, mwingine akakaa miaka mingi. Sasa haimaanishi kwamba kwa kuwa umekaa miaka mingi wavuta sana, kwa hiyo wewe ni mzima. Ukitaka kujijua wewe ni mzima, hebu acha kuvuta sigara, wacha kuvuta sigara wewe uliozoea, utajua kwamba si mzima. Mpaka kuna utaratibu wa polepole wa kuweza kuacha. Almuhimu ni kwamba mzee anahitajika achunge afya yake. Lengine muhadharatul majalis dhikri wa ta'lim, wazee wanahitajika wahudhurie vikao vya darsa na pia wajifundishe mambo ya dini. Ndio wakati mzuri huo. Ni kweli katika ujana nini ulikuwa hauna nafasi, nini ume shughuli nyingi, lakini sasa umestaafu, upo, hebu hudhuria darsa. Na pia we ujue kusoma Qur'ani, tafuta ujue kusoma Qur'ani, ukipata nafasi jipindi. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Imamu al-Kisai, mwanachuoni wa hadithi. Imamu al-Kisai, huyu Imamu al-Kisai alikuwa ni mchunga mbuzi, alikuwa kazi yake
ni kuchunga mbuzi kuanzia ubarobaro wake mpaka ana miaka 40 hajasoma. Kazi yake ni kuchunga mbuzi. Lakini angalia baadaye alikuja kawa nani. Siku hiyo yuko katika eneo fulani anachunga mbuzi. Ana miaka wakana kad tajawaza 40. Alikuwa na miaka 40. Ana miaka 40 anachunga mbuzi. Siku moja akamuona mama mmoja anamwambia mtoto wake, yabni, ee mwanangu, chukua vitabu uende madrasa ukasome. Yule mtoto ikawa hataki, la uridi, mistaki bana, nataka mbaki hapa. Chukua vitabu ukasome. Kisai yuko pale ana achunga mbuzi, anamsikia mama amwambia mtoto wake achukue vitabu aende madrasa. Yule mtoto ikawa hataki. Mama yake akamwambia, chukua vitabu uende madrasa ukasome. Usiposoma mwanangu, utakuwa kama huyu mchungaji. Utaishia kuchunga mbuzi kama huyu. Faqala al-Kisai fi nafsi. Maneno haya yakamchoma sana Kisai. Anasema ana yudrabu bihi mathal. Kumbe mimi napigiwa mfano. Mimi ndiye wa kupigiwa mfano. Mifano kama hii, usiposoma utakuwa kama huyu mchungaji. Utakuwa mchunga mbuzi. Hili jambo lilimkereketa sana moyoni. Akaamua kuacha mambo ya sema sitaki kupiga. Yaani mimi hata nikiondoka napigiwa mfano wa kuchunga mbuzi. Akaamua kuacha kuchunga mbuzi, akaanza kusoma. Fa asbaha imaman fi nahw fi lugha wa asbaha imaman fi fiqh wa asbaha imaman fi hadith. Akawa ndio mwanachuoni wa lugha, mwanachuoni wa fiqh, mwanachuoni wa hadithi. Alisoma akiwa na miaka 40. Kilichomfanya asome, alitaka kuondoa mfano uliopigwa juu yake ya kwamba usiposoma utakuwa kama huyu. Kwa hivyo wazee tusijitie ya kwamba hatushazeeka, ulimi ushakuwa mzito, hatuwezi kusoma. Ndio wakati jipinde. Masahaba wengi wameipokea hii dini wakiwa wamezeeka tu. Mtume amepokea dini akiwa na miaka 40. Wakina Abu Bakari hao, wakina Omar, wakina Ali, tunaona ni watu wakubwa. Tukasema dini siachue tu vijitoto ndio vya somo. Leo anayesoma dini ni watoto watoto. Sasa imepelekea mpaka mwanafunzi anapokuwa mkubwa kidogo, madrasa anamwambia mzazi, ma kule ni watoto, mimi sitaki kusoma, tosha. Kwa sababu dini inasomwa na vitoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri itakuja mwisho mwisho kule dini itakuwa inaendeshwa na watoto. Ruwaybidha, walitwa ruwaybidha, akili hazijakomaa lakini wamesoma, lakini akili hazijakomaa lakini ndio wanaendesha dini. Watakuja leta ikhtilafu sana katika migongano, wakiwa na hamasa nyingi za ule ujana ujana humo humo. Hawatofata nyenendo za wale wazee wakina Imamu Shafi waliokuwa wamezeeka wote, na Imamu Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, Imamu Malik, wote walikuwa na madhehebu, lakini haijapatikanapo kwamba walikuwa wanavutana, wewe mwezi wako sijui, wewe sijui funga mwezi wa Tanzania, mwezi wetu. Yani mambo ya mitafaruk, ujana ujana mwingi. Ni kweli wamesoma, wana elimu, lakini pana ule ujana huo. Mtume akatabiri ruwaybidha, wanazungumza kwa niaba ya dini. Na hii ni kwa sababu wale wakubwa wameacha kusoma, wako shughuli, riski enda kazidi. Sasa watoto ndio wanaosoma leo na kesho, ndio watakuja wanakuja kuwa viongozi wa umma. Kwa hivyo tunasisitiza
wazee ndio wanaotakiwa kushikilia hii dini, imeongozwa na wazee, kwa sababu mzee ni mtu aliye na busara. Kuna vitu viwili vyatakiwa vifahamike, kuna kusoma alafu na mtu kuwa na busara na hikma. Mtu unaweza ukawa umesoma, ni kweli umesoma dini vizuri, lakini Allah akakunyima hikima, akakunyima busara. Na ikatokezea mtu ni mzee hakusoma dini, lakini Allah akamjalia ana busara na hikima. Busara na hikima ni kubwa zaidi kuliko elimu. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema wa man yuta al-hikmata faqad utiya khayran kathira, yule aliyepewa hikima amepewa khairi kubwa. Anajua kuweka mambo mahala pake. Lakini mtu anaweza kutokezea amesoma dini lakini hana miundombinu, hana fikra yoyote, yeye ajua qala Allah wa qala Rasul khudh al-hikmata walau min afwahi al-majadin, chukua hikima hata katika vinywa vya wenda wazimu. Wenda wazimu anaweza akafanya jambo la hikma, akatamka jambo la hikma. Sasa usiangalia mwenda wazimu, angalia lile alilolisema. Mtume twafahamu alikuwa ni mwenye hikma. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Kwa hiyo mtume alikuwa na hikma, lakini ilikuwa inafika wakati anahitaji ushauri kwa masahaba. Hapo hapaingiwi qala Allah wa qala Rasul, panahitaji hekima. Kuna kipindi, nawatolea mfano, kuna kipindi mji wa Madina ulitakwa kushambuliwa na makafiri. Mataifa ya Kiarabu yalijiunga pamoja ili kuja Madina kwa ajili ya kuumaliza Uislamu. Jambo hili liliwababaisha sana masahaba, akiwemo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hichi masahaba ni wachache, wakiangalia makabila ya Kiarabu yamekusanyika yanakuja Madina, Mtume akawakusanya masahaba, fashawarahu, akaanza kutafuta ushauri, tufanyeje. Kwa hiyo anatafuta busara, anatafuta ushauri, licha ya kwamba yeye ni mtume, anapokea wahi, ana akili iliyoiva, lakini kwa nini anatafuta ushauri? Watu wakatoa maoni yao. Sahaba mmoja aitwaye Salman al-Farisi akamwambia, ya Rasulullah, mimi naona tufanye hivi, huu mji wa Madina tuchime mahandaki, mitaro mipana, ambapo hao maadui wakija watashindwa kuruka, kwa sababu mimi ni Mwajemi, yani Mwirani kutoka pasi kule Irani. Zamani ilikuwa tunapoona maadui wanakuja na hatuna uwezo wa kupambana nao, tulichimba mahandaki ya kuwazuia wao kufika kwetu. Mtume akakubali, ikabidi watu waanze kuchimba mahandaki. Kwa hivyo haikuingia hapo qala Allah wa qala Rasul. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na elimu, lakini anahitajika atafute ushauri kwa wale wenye wazee wenye busara. Kwa hiyo asiangalie mzee fulani hakusoma dini, hajui lolote, kwa hiyo siwezi kwenda kwake kuchukua ushauri. Kachukue ushauri. Usiangalie mimi nimehifadhi Qur'ani, najua hadithi, najua kadhaa, la huyo hajasoma lolote, kwa hivyo haniambii lolote huyo. Kwa hivyo dini inahitajika mchango wa mashura, imeruhusiwa kwa wazee, watu wenye busara. Lakini itakapoachiwa watoto, ndio hao sasa tunaona leo mijadala mingi. Wakati tukiangalia historia za wanachuoni waliotangulia, ikhtilafu hizi zilikuwepo, lakini hatujapatana kwamba mimi siswali msikiti ule, kwa kuwa ule msikiti unaanza na bismillahi. Sasa bismillahi ina kasoro gani?
kiangalia misafu yote na bismillah. Sasa wewe watoroka bismillah. Watoroka bismillah. Na nani alikwambia kwamba imamu anaposwalisha huwa hasomi bismillah? Bismillah yasomwa, sema yasomwa kisiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila jambo ambalo halikuanzwa na bismillah fa huwa abtar. Hilo litakuwa lina upungufu. Kwa paanzo na bismillah. Kwa asiyefahamu uona ni ule ujana na ubarubaro. Wewe so, sina muda kueleza, wewe soma tu historia za hao maimamu wanachuoni wenye madhehebu mande. Imamu Shafi'i ni mwalimu wa Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa ni walimu Ahmad ibn Hanbal amesoma kwa Imamu Shafi'i. Amesoma kwa Imamu Shafi'i, ni mwanafunzi wake. Sasa ukiangalia Imamu Shafi'i yeye analeta kunuti ya al-fajr. Ile katika swalatul fajr analeta kunuti kutokamana na dalili alizonazo. Na Imamu Ahmad ibn Hanbal ambaye ni mwanafunzi wake haleti kunuti. Ikawa Imamu Shafi akiswali kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal haleti kunuti. Imamu Ahmad akiswali kwa Imamu Shafi analeta kunuti. Na wanaishi wala hawazozani. Huyo wanapingana kifikra lakini haipelekei wao kutengana. Leo watu paka wachukiana. Wangurana misikiti, si swali ule msikiti. Wanaleta dua baada ya swali. Sasa wewe umeenda kwa ajili wewe si ni msikiti ule, swali. Ikiwa huko katika ile dua basi ondoka dua ikiwa waomba ondoka. Lakini sio ni sababu ya kuleta chuki. Yote haya yanachangiwa na ule ubarobaro na ule ujana sisi tuseme na uhamasa. Kwa hivyo ni wakati wazee wanahitajika pia wasome, wao wanatoa ushauri katika baadhi ya mambo. Tukiachia vijana ndio hivyo tunaona inakuwa hivyo. Lengine kitabatul la mwisho, kitabatul wasia, kitabatul wasia wa taqlili duyuni. Wazee wanahitajika waandike mapema wasia wao. Andika wasia wako. Unapofikisha miaka 40 wewe wakati wote unaweza ukaondoka. Kwa hivyo andika wasia. Wasia ni katika moja wapo ya dini. Ni jambo moja muhimu. Ambapo wasia inaleta faida ya kuondosha utata juu ya mambo fulani. Kuna watu ilikuwa wafikie katika jambo baya lakini wasia ulipopatikana mambo yakawa sawa. Kwa hiyo jaribu kuandika wasia. Wengine waogopa kuandika wasia, anaona akiandika atakufa. Ah, niandike wasia mimi? Si nitakwani nafa mimi? Umar ibn Khattab, sijui Umar au mtoto wa Umar. Moja kati ya hawa wawili. Alikuwa akisema la yabitanna ahdukum. Asilale asilale mmoja wenu. Isipokuwa chini ya pilo yake awe na ameandika wasia wake. Sababu wewe ukilala ujui kama utaamka. Asilale asilale mmoja wenu isipokuwa akiwa chini ya pilo yake ana wasia wake. Sasa imaanishi ukiandika wasia ndio unakufa. Wewe jiandikie wasia wako mapema ambao wasia huu ni mzuri. Na kama uwezi basi waite wanafamilia wako, watoto, wake zako, toa wasia wako. Na hivi ndivyo watu wema walikuwa wakifanya. Na hivyo inatakiwa katika Uislamu. Angalia katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema: Am kuntum shuhada? Je, mlikuwepo nyinyi? Idh hadara al-Yaqub al-maut. Idh hadara Yaqub al-maut. Mauti yalipompata Nabii Yakubu, mlikuwepo? Mauti yalipompata Yakubu, yani bimana alipokuwa hadhara al-maut, yani kifo kinakaribia, yuko karibu atakufa. Idh qala libanihi, alipowakusanya watoto wake, akawakusanya
watoto wake 12, Nabii Yakubu, akawakusanya ili kutoa wasia wake. Idh qala libanihi, alipowaambia watoto wake anataka kutoa wasia, akawauliza ma ta'buduna min ba'di, na kuulizeni swali wanangu, mtamwabudu nani mimi nitakapokufa? Ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu nani? Yani ataka aone, ajihakikishie ya kwamba anaondoka watoto wake wakiwa katika misingi bora. Qalu, wakamwambia na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, tutaendelea kumwabudu mola wako na mola mlezi wa baba wa Ibrahim, na mola mlezi yani Mungu wa Ibrahim, tutamwabudu Mungu wa baba zako na Mungu wa baba na Mungu wa Ibrahim, tutakuwa hivi ilahan wahida, Mungu mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi tutaelekea kwake kwa kujisalimisha, au wa nahnu lahu mukhlisuna, na sisi tutafanya ibada hizo kwa ikhlasi. Sasa ni wasia aliyotoa, amewaita watoto wake na kuuliza mtabudu nani na nini, na mambo mengi yakazungumzwa. Sasa kama hawezi awaite watoto atoe wasia, ukiingia katika somo la fiqh kuna babu alwasiya, mlango wa wasia, hasa mtu anapokuwa amekata tamaa ya kuishi, ni mgonjwa, anatakiwa aandike wasia akiwa na akili zake timamu. Kwa hiyo anamuita mtu, kama ni wakili wake, ni mwanasheria wake, amuite, andika hapo, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mfano wa wasia ni kama huu: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, mimi fulani bin fulani naandika wasia huu nikiwa na akili zangu timamu, bila kulazimishwa, ya kwamba nashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na hakika Muhammad ni mtume wa Mungu. Niliishi kwa imani hiyo na ninakufa kwa imani hiyo. Natoa wasia wangu kwa wanangu, nitakapokufa fulani bin fulani ndiye atakayeniosha na ndiye atakayeniswalia. Natoa wasia nizikwe eneo fulani, sitaki baada ya kufa kwangu wanawake watakaojitokeza na kulia na kuomboleza, na badala yake niombeni dua kwa wingi. Wanangu, nikumbukeni katika dua zenu, kila baada ya swala msinisahau kuniombea dua. Mtakaponizika, sitaki mahitima na maharubaini, mimi niko mbali kabisa na yule atakayefanya hivyo baada ya kufa kwangu. Kaburi langu sitaki lijengewe. Atoe wasia kama huu, kwa sababu imekatazwa kujengewa. Sasa mtu kama akwani litajengewa, kuandika kaburi langu sitaki lijengewe, mali yangu itasimamiwa, mirathi ya mali yangu itasimamiwa na fulani bin fulani mwanachuoni, ambapo nataka mali ile igawanywe kwa muktadha wa dini ya Kiislamu. Andika wasia huu. Na pia natoa wasia kiwango fulani cha mali ipelekwe msikitini kama sadaka, isiyozidi thuluthi ya mali hile. Huu ndio wasia wangu nilioandika kabla ya kufa kwangu. Faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna wallahu samiu alim. Huu ndio wasia wangu nilioandika kabla ya kufa kwangu. Atakayeubadilisha wasia huu, basi madhambi ya kubadilisha wasia huu utamrejelea, umrejelee yule aliyebadilisha. Wasia unaandikwa hivi. Kwa hivyo wasia huwa hauna utata wote, huwa itasomwa iangaliwe ni kweli ameandika wasia katika utaratibu wa dini, basi
Kwa hiyo mzee anatakiwa akusanye wale ndugu zake au ni watoto wake, wake zake, andike wasia. Lakini inakatazwa wasia wakati mwingine uenda ukabadilishwa. Inaruhusiwa kubadilisha, hapa amezidi, hapa inaruhusiwa kubadilisha. Endapo itakuwa huyu aliyetoa wasia ameandika hapo, gari langu lichukuliwe na mwanangu fulani ni lake nitakapokufa, na ile nyumba ni ya fulani, tibakosa itabadilishwa. Wewe andika, lakini itabadilishwa. Haifai kumhusisha mtoto mmoja kati ya watoto wako. Ikiwa unatoa zawadi, toa wote kwa pamoja, sio gari na fulani. Na yule fulani atapata nini? Baskeli. Itakuwa umekosea katika wasia. Au nyumba yote, hii nyumba nimemkabidhi mke wangu mkubwa peke yake, wakati una wake wengine, ni makosa. Ule wasia utabadilishwa, zote itasawazishwa, watu wagawanywe, igawanye sawa sawa na vile inavyotakiwa kidini. Kwa hivyo asitokezee mtoto akasema, baba aliandika wasia akasema hii nyumba mimi nitakaye ndiye itakuwa yangu. Kwa hiyo kama atapeleka kadhia yake kwa kadhi, kadhi atamwambia alikosea, marehemu alikosea hapo. Hakutakiwa kugawanya mapema mirathi wakati, na pia ni makosa kusema jamalini wanangu nataka nigawanye mirathi mapema, najua mtasozana mimi nikifa. Kwa hiyo nawagajia mapema mirathi. Wewe utachukua shamba lile, wewe utachukua ile, wewe utachukua mapema. Sasa hii itategemea, ikiwa unakusudia ni mirathi ni makosa, itabadilishwa. Lakini kama wakusudia ni zawadi, unawapa watoto wako zawadi, mwanangu chukua kipande hichi, chukua ploti hii, wewe chukua. Na kama ni zawadi, lazima iwe ni sawa kwa sawa. Kama ni zawadi, usipendelee upande mmoja. Mtoto mmoja ukampa vitu vingi, mwingine ukamwacha ukampa vitu kidogo. Katika upande wa zawadi hakuna kulemea, upande wote kila mmoja sawa sawa. Haitoangaliwa Qur'ani inasema kijana atapata mara mbili zaidi ya hiyo, itakuwa ni mirathi. Na kama ni mirathi hairuhusiwi, wewe hujafa, haifai kugawanya mirathi wakati mhusika hajafa. Madamu ungali hai, anachokitoa wakati wa uhai wake huwa ni zawadi, haiti mirathi. Kwa hivyo huu wasia awe na utaratibu mzuri wa kidini, ajue namna ya kuandika. Na pia kama ana madeni, hakikisha anaandika huko ndani pia, jamalini nina deni kwa fulani na fulani, anadai pesa kadhaa na kadhaa, naomba nitakapokufa nilipiwe deni langu. Pia madeni yajumuishe huko, wataklilu duyun. Na pia apunguze madeni, wazee wanahitajika wapunguze madeni, kwa sababu wakati wote unaweza ukaondoka na madeni, yanamzuia mtu kuingia peponi. Wewe huingii peponi hata kama umefanya ibada vipi, deni linakuzuia mpaka ulipe deni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikataa kumswalia mwenye deni, nimswalieni wakati haendi hata peponi, kwa sababu deni linamzuia. Anatokezea sahaba, mimi nitamlipia, Mtume anamswalia. Kwa hivyo anatakiwa mzee, hebu jaribu sasa kupunguza madeni. Sio umezeeka wewe bado walimbika madeni tu, mikopo ya madeni mengi tu, ujui wakati wote unaweza ukaondoka. Haya ndio mambo ambayo mtu aliyefikisha miaka 40 anatakiwa kuyazingatia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.